yetu ya pili, jezi ya njano. Ndiyo. Na jezi ya njano bwana, watu pia wameinunua kwa wingi. Ndiyo. Wanataka kuelewa jezi ya njano ina maudhui gani ambayo umeiweka pale. Okay. Kwanza kabla tujaenda huko mbali kote, nilitaka nikuulize swali moja. Karibu, karibu. Katika msimu uliopita, wewe kama wewe, kuna kumbukumbu gani ambayo katika msimu uliopita Yanga ilifanya ambayo wewe mpaka sasa hivi iko kichwani kwako? Kumbukumbu na ziko nyingi kweli kweli. Matukio ya ukumbuko yako mengi kweli kweli, lakini mimi tukio kubwa ambalo kubwa Sheria Ngoi nikilala hata huwa linanijia ndotoni ni vichapo vile vya goli tano tulivyovitembeza kiganja. Wakasema watoto wa mtaani kule wakasema watu wa mtaani kule 5G hivi chapo Sheria Ngoi tulivitembeza kwa timu tisa na kuitembeza dozi hii kwenye michuano yote ambayo tulishiriki. Yaani kwenye ligi tulimpa mtu goli tano, tukaalikwa Mapinduzi tukatoa tano, tukaenda kwenye kombe la CRDB tukatoa tano, kwenye CAF Champions League pia kule sikuna bado tulipeleka pia tano kule. Kwa maana yake tulitembeza dozi. Na tulitembeza dozi asitokee mtu akamlaumu wenzake kwamba huyu bwana ni mkubwa mmempiga nyingi mtoto. Tulitembeza dozi kwa wakubwa na kwa watoto. Kwa hiyo mimi bwana 5G siwezi kuisahau. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja na wazo au maudhui ya jezi nyingine. Okay. Ya away. Sasa ukitizama ile jezi vizuri, utaona tumeweka namba tano kwenye mabega pamoja na mkono. Ah, kumbuka ni kiganja kile cha 5G. Tunakumbuka wakati ule tulipokuwa tunatoa zile dozi. Wanayanga walipokuwa wakitembea mtaani, walikuwa wanasalimia. Sasa hili ni historia kubwa sana kwa sababu kuna yani katika miaka yote hakuna msimu ambao Yanga imeweza kufunga hivyo ulivyosema kama msimu uliopita. Sahihi kabisa. Sheria Ngoi unahitaji ulinzi. Unahitaji ulinzi kwa sababu umeusuuza moyo wangu na naamini umesuuza pia mioyo ya wananchi. Bwana, jezi hiyo ya ugenini hiyo ina kiganja na ina namba tano. Utachagua wewe umizwe na kiti. Kiganja au namba tano.